Bwana asifiwe sana. Kuna njia imewekwa ya kwamba unapokuwa katika kanisa za kiroho, ukikuja kanisani wewe unafaa ufanye kila kitu mtumishi anakuambia. Kuna vile watu wameamini, kuna vile ratiba za ibada ziko katika haya makanisa. Sasa hii ratiba ukienda kwa hii kanisa, ukienda pale kwa ile nyingine, hiyo ratiba iko hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ukitaka kukozana na watu ni njia rahisi. Wewe badilisha ile ratiba kuja na nyingine. Kwanza utapata hata wale watu wako hapo pia wataanza kukushangaa. Watasema yani imekuaje? Yani leo bale na ngozi waje. Bwana asifiwe sana. Hoja hii sikia, ibada imeongozwa, mtu anakuja anasema, na leo nashangaa vile ibada imeongozwa. Watumishi lazima muangalie siku hizi wale watu ambao mnaleta mbele watuongoze. Kwa sababu gani? Huyo mtu alikuja kuwaongoza, hakukuja na ile ratiba imeandikwa kwa ile kibao. Because niliwaambia kanisa likifunguliwa, kuna kuanga na kibao hapa posta imewekwa. Mikesha, mambo ya kuabudu, praise and worship team. Kuna vitu vinakuanga vimepangwa, hiyo kibao mpaka imejaa mpaka hata hakuna kitu ya kuongezwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo mambo huwa inafuatwa kwa mwezi mmoja, mbili, tatu. Inafuatwa. Baada hiyo miezi, hiyo mambo haiko. Sasa wanakuja na ratiba zingine tena. Sasa wewe ukitaka tu kukosana nao, hiyo ratiba wewe enda kinyume nayo. Ambia watu ya kwamba Mungu ameniambia leo tunafaa tuende hivi na hivi. Na wakiangalia kwa ile ratiba, hakuna hata mmoja anafanana na zile vitu nasema. Wenye wako hapo kwanza, wachana wengine wa nje, wataanza kusema pana. Siku hizi hii kanisa imepotoka. Hii kanisa imekataa maagano ya Mungu. Watu wenye wako hapo mahali, kwa sababu watu walishakuja katika ibada, walishajua vile ibada inaanzanga, walishajua vile inaisha. That's why mtu amekuja kwa ibada na ameshajua hii leo, amaambia mtu, ona ni mbaya sana umekuja kwa ibada unaambia mtu wewe saa 6 tutakutana. Wewe umeshapanga hii ibada, umeshajua. Because in case wakikuja kuabudu Mungu na ile saa 6 ifike waone in extent. Unaona watu wanaanza kuwa kama kuku ambaye anataka kutega. Huyo kuku anakaanga mahali pamoja. Anazunguka kwa anaingia kwa mabesheni, huyo kuku anapanda juu anaruka. Kwa sababu kile kitu chenye walipanga katika akili yao haijaenda hivyo. That's why nataka tukatae hii roho. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba wewe unakuja kwa Mungu na tayari umeshampanga. Sijui kama tunaelewana. Umeshapanga Mungu tayari. Sasa ukikuja na upate unaanza kupangwa, hata wewe mwenyewe unaanza kukataa. Na hiyo ndio sababu hata katika kanisa la siku ya leo, wale watu ambao tuko nao kuabudu Mungu wanakataa ratiba za Mungu, kwa sababu walishajua tu vile umesema la sande vile hii ibada iliendeshwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ibada inafaa ikue ikienda hivyo. So wakikuja wapate sio hivyo. Sisi ambao tuko hapa wapendwa, kwa nini tunakataa mambo ya Mungu? Ndio maana katika kitabu inasema ya kwamba siku ya mwisho watu watakataa nguvu ya Mungu. Watakubali mwelekeo wao, lakini nguvu ya Mungu watafanya nini? So nataka wewe uende mbele ya Mungu. Usikue mtu mmoja hata ambao nilikuwa nasungumzia hapa. Kama unakujanga katika ibada ya Mungu na unataka tuendeshe vile tuliendesha ile Sunday iliyopita, unakuja hapa na unaenda kanza nyingine mahali, unaambia pastor huko niliona wakiendesha hivi na ilikuwa mzuri kweli ilishika. Lakini unataka kuleta hapa hiyo vitu na haitashika. That's why umesikia pastor akisema umeenda mahali umesikia mtu amekubiri kitabu cha Joshua, mimi na familia yangu. Ai, mpaka kila mtu ameanguka chini. Watu wa kila mtu amekuja ametoa ushuhuda, nimeamua. So wewe unakuja na yeye jili. Asante. Joshua. Unakuja naye. Ukikuja hapa unatuanga. Na kwanza unahubiri na kizungu na my friend pako umetoka Josh, lakini unasikia injili ni kama ina ikigonga haiendi mahali. Unajaribu kulazimisha, msimame, mfanye nini? Unaamsha watu mnaomba, lakini ukitoka pale unaona vilole jamani kuhubiri vikafanyika na hapa ni tofauti. Kwa sababu gani? Ulibeba vitu za watu. That's why nataka tukatae, ukisimama katae hiyo roho ya ukikuja kwa injili mazoea yako wewe mwenyewe.
na mazoea ya hii dunia vile imejua makanza. Ni mimi nikwambia sisi hatutaendesha hii hekalu vile makanza zote za roho zinaendesha. Nakwambia itakuwa ngumu. Na hakuna mtu atatuelewa ila tu yule atakuwa ameamua kutambia na Yesu, because Mungu haieleweki. Vile Mungu amejitukuza hapa leo, kesho hata jitukuza. So amuka na uende Mungu ukakata hiyo roho.